shule ya msingi Mgunga, shule mpya, shule mpya ya Mgunga, ambayo shule hii ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 561 na laki moja kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya yenye mikondo miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hii mpaka sasa unavyoiona tumeshatumia fedha kiasi cha shilingi milioni 557.4 na kiasi kilichobakia ni milioni 3,600. Na fedha hizi ambazo zimebaki milioni 3,600 ni kwa ajili ya kulipia swala la umeme, kuvuta umeme hapa, lakini pia na kujengea uzio kwenye madarasa ya elimu awali. Maana madarasa ya elimu ya awali kutakuwa na bembea na vitendea kazi vya watoto wale wadogo. Kwa hiyo lazima tuzungushie uzio. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa shule ya msingi mpya ya Mgunga imeshapata usajili kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hii mpya itaanza kutumika mara tu shule zitakapofunguliwa mwezi wa kwanza. Kwa sababu hata kipindi hiki ambacho kilikuwa tunamalizia watoto walikuwa hawajaletwa hapa, lakini mwezi wa kwanza shule hii itaanza. Na mchakato wa kuleta wanafunzi tumeshakamilisha. Wanafunzi zaidi ya 600 watahamia kutoka kwenye shule mama ya Kiheba kuja kwenye shule hii mpya. Kwa hiyo unafahamu namna gani jinsi serikali ilivyoweza kutusaidia kutuletea huduma karibu na wananchi. Kwa sababu watoto wengi walikuwa wanasoma shule mama ya shule ya msingi Kiheba. Kwa hiyo kupitia kwa mradi huu serikali itakuwa imesaidia kupunguza umbali wa watoto kwenda shuleni. Sasa hivi maeneo haya karibu watoto wote watasoma katika shule hii mpya ya Mgunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niseme tu, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia fedha hizi nyingi katika sehemu hii kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru mkuu wa wilaya, lakini pia na ofisi yako ya Chama cha Mapinduzi. Mara kadhaa mmekuja hapa awamu ya kwanza kuja kukagua hii miradi. Na ndipo hapo mmeanza kufungua milango watu wengine kuja kukagua hii miradi. Nakumbuka Benki Kuu walikuwa hapa. Ofisi ya TAMISEMI wamekagua hapa. Wizara ya Elimu walikuwa hapa. Ofisi ya CID makao makuu walikuwa hapa. Lakini pamoja na kutembelea na kukagua miradi hii, matokeo yamekuwa positive kwamba kwa kweli tumejitahidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme kwamba tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo haya mnayoona ni matunda ya maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwamba tupeleke huduma karibu na wananchi. Elimu oye! Oye! Shule oye! Oye! Hali niliyoiona mimi nidhani shule iwezi kujengeka. Na nikadhani kwamba hapa kwenu mlipoteza pesa. Lakini hali niliyoiona leo ni shule nzuri kwa Thank you.